This is Lifestyle Comedy Pre-Jazz. Kiswahili. Kiswahili. Kiswahili gani bwana? Rafiki na pinya lugawi. Rafiki na wesa kawi. Usiye pinya lugawi. Rafiki na wesa kawi. Handshake. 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 Ukielo devolve government. Imeleta devolve government. Ukielo nataka nukoto bado. Imeleta zaka nukoto bado. Ukielo chilo chielo wiyo ke. Ikalena chielo wiyo ke. Mara kwa jamoko. Ukielo mwone. Ukielo reju net mwome. Ikalena reju net mwome. Ukielo Francis Masana. Ikalena Francis Masana. Ukielo. Ikalena. John Mbadi. John Mbadi. Yogiye dikoro. Hey. Iwa chodi koro gikumoko guwere. Vito na gana gana gana. Gikumoko guwere. Gana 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 gana. Gana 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 gana. Ajizi. Nasona yako. Kwa chumbi. Na nyingine hata chumbi. Inyalo kete puga. Unaweza weka kupuga. Koko kwenyali udo chiemo. Na kama wesipata chakula. Hidi tuone. Iye na tuono. Toto. Inatou. Ngete. Ngete. Uwe ni sovereign power. Inasema sovereign ni ngufu. Sovereign power. Sovereign power. Belongs to the people. Ibilo ina kuelea kwa watu. Belongs to the people ya watu. It's a belong yani to the people ya watu. Yeah. Teko. Ngufu. Niku mdano. Niku kwa mutu. Omiyo wan kaka jopin. Chizi kama ya wana iti. Moro ni public party. Tu da fala padli kaisi peso arwa eh makata kali koto bado eh odi malo kucho ala fejo huko ni kaka jo pin sisi kama wale chama mi odine unajua ni kwa nini hiyo na muguna kama megona megona sio kwa America ametoka kwa America utame utakujua ni kwa nini upuni feri na watitu feri na watitu feri na watitu jogone telo anatolewa kwa kuonesha mungu mimi unajua ni kwa nini haleluya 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 county haleluya county mama chona always proud of you Esprario na nane inasema watu wa msome wa mumi noti mumba ni ba we jayalo we na we nyagendia maana kuru dor nyagendia ochunya ochunya len